Maandamano makubwa zaidi ambayo yanaongozwa na wazee wa kijiji haswa katika maeneo ya Mlima Kenya ambao sasa wanajulikana kama The Kikuyu Council of Elders wameweza kuitana pamoja kuweza kupinga serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa na Rais William Ruto. Ni maandamano ambayo yamekuwa zaidi ya wiki mbili na walikuwa wameanzisha maandamano hayo wiki mbili ambazo ziliweza kupita, wakilalamikia yale ambayo ni maozo yanayotoka kwa serikali ya Kenya Kwanza, haswa wakikiri kwamba Rais William Ruto ni kiongozi ambaye hasikizi maono ya wananchi. Na tumekutana hapa kama watu wamekasirika, kwa sababu tunaona kuna madhara tunafanywa kama community hii ya Wakikuyu. Kutoka zamani wazee wetu ili waende wakapigane watafute uhuru walikutana Githunguri. Wakati walikutana hapo Githunguri, hata wengine walienda na wakanyongewa hapo, wengine wameenda na wakauawa hapo. Alafu ikawa baadaye kuna mmoja wetu na Prophet anaitwa Mogo wa Kiviru alikuja na akaprosper ati sisi wakati tutarudi pamoja na tujengee Mungu ndio tunaita Kigongona kama Wakikuyu, hiyo ndio wakati sisi tutaendelea vizuri. Kwa hivyo hiyo ni shiraini yetu ya Wakikuyu, na ni vibaya sana kuona serikali yenyewe imetumana hapo, hata kama wazee wamelia sana na wamejaribu kuwaelezea. Sasa wametuma matingatinga hapo na wamefence hiyo shamba. Tunataka kufanya affordable housing. Swali yetu kwanza ni moja. Kitu inahusika kwa Wakikuyu wote na wengine hata wengine kabila hizi nyingine, kwa sababu nasikia hata akina Oshingo Neko alikuwa anasomea hapo. Ile kitu inaniuliza, tunajiuliza kama wazee, ni kitu moja. Ni watu wangapi watajengewa hizo affordable housing hapa? Tunaweza fika watu 2,000. Kwa hiyo hizi kama Wakikuyu tuko mamilioni ya watu wale wanakuwa attached na hiyo ground. Kwa hiyo tungetaka kusema kitu moja, hiyo hatutaruhusu kama wazee, sababu ya watoto wetu ili wawe na hiyo historia. Kwa hivyo tumekataa kabisa, na tumesema na tumeeleza president mwenyewe kama kweli anakuanga anapatia heshima hata Wakikuyu, aende Githunguri na aende aseme hiyo mjengo iondolewe hapo, sababu hata sisi hatutakubali iendelee. Hatutaki kupigana na serikali, lakini ikifika hapo sisi kama jamii ya Wakikuyu tutakataa na tutatoa, na lazima tupiganie haki yetu na uweza kufanya mambo kulingana na chinzi ambavyo akili zake zinavyomwambia. Hawa ambao ni wazee wa kijiji pia, mtazamaji, wanalalamika kwamba yule ambaye ni Gatoni wa Mchomba, mama ambaye amekuwa akipiga kelele zaidi kwamba amehamia katika kambi la UDA na akamtoka Rigathi Gachagua, ameshindwa kutekeleza majukumu yake ya kutetea watu wanaotoka eneo bunge lake. Wamchomba kutoka maeneo ya Githunguri na wazee wa kijiji ambao wamekuwa wakiandamana na wakilalamikia serikali, wakitaka kusikizwa, kwa sababu wanakiri kwamba serikali hii ni serikali iliyo na upendeleo na ambayo hufanya mambo bila kuwasikiza wananchi. Ni wa maeneo ya Githunguri. Baraza hili la wazee liliketi chini na kukataa nyumba ama program ya affordable housing inayoongozwa na Rais William Ruto, na waweza kukana kwamba maeneo ya Githunguri, Kiawairera, kaunti ya Kiambu hawataki kuhusishwa na ujenzi wa affordable housing kwa sababu inakiuka haki za wakaaji wa eneo hilo. Hii ni wiki ya pili na walikuwa wamefungua kesi kotini ya kutaka kusistisha ujenzi wa affordable housing, na koti ikaweza kupeana a conservatory order ili kusitisha ujenzi wa nyumba hizo za affordable housing kwa shamba la zaidi ya ekari 58 ambazo serikali imechukua kinguvu
na kutaka kufanya ujenzi kule. Baada ya koti kupeana on order kusitisha ujenzi huu, Ruto alizidi na kutekeleza majukumu yake ya kutaka kujenga affordable housing pale, na kulingana na wazee wa kijiji ni kwamba wao ndio walionunua shamba hili na serikali haingechukua nguvu shamba hili kwa kinguvu, kwa sababu ni shamba ambalo ni la watu wa eneo hili, na hapa ni pahali ambapo wamekuwa wakifanya maombi na wanakiri kwamba it's a sacred place kwa sababu ya historia ambazo shamba hilo linalo. According to them, it is a Kikuyu shrine that holds deep historical and cultural values as a sacred ancestral shrine where Mau Mau fighters were executed during the colonial period. And what they wanted is to build a shrine where they could be holding their prayers, because they believe it is a place that is very sacred, pahali ambapo ni patakatifu. Now the Kikuyu elders want their culture to be respected. And I don't know why Gachagua Mchomba is failing to explain this to the president, that when a place is sacred to the community, it needs to be respected, and the people's opinion matters a lot more than the development that is being brought. Hili ni shamba ambalo lilinunuliwa na wazee wa kitambo wa kijiji, na when the government wants to have development in that place, it needs to consult the people that bought the land before proceeding to have this development. And if the people have said no, Ruto could have stepped back and respected what the community has said. But since he's someone who never listened and who never listens, now the Kikuyu elders have asked for a 7 days prayer session so that now the prayers can work to ensure that William Ruto listens from the prayer's perspective. Kile ambacho akifahamu ni kwamba ukiguza mila na desturi za jamii fulani, haswa ile ya Kikuyu, ni kutafuta uchokozi na vitina ambavyo vitazidi kukaa kwa miaka zaidi ya 10 ijayo. So if he is not going to listen to the people, if Gachagua Mchomba is not going to advise the president on this matter, then things are getting out of hand, because the people have the right of being listened to. And if he continues to proceed kinguvu, ni kama atapoteza ile imani kidogo ambayo imebaki katika eneo la mlima. It is the elders that put leaders into seats wherever they are. And if you disrespect the elders, it means you have disrespected the entire Kikuyu community. And already, this is what William Ruto has already done and is doing. If this is the first time you are joining us, thank you for subscribing. Do not forget to subscribe, to share, and like this video so that we can be able to build this channel